ni wakati mbuna. Kwa opodi emuna adogo gini. Adogo ni suna ya suna ka mwani. Ini nana na? Ini mtuwa bede siti ni mkacha. Akete mpira good night ni bede ka. Mailungo ni? Good night. Yes, my good night. Pajama. Yeni gani joko maya naka? Uone gie kuloa kata pajama. Joka. Joko maloa yoka. Ndoki joka na loa. Adi baba waru wako. Warm good night clothes. Pajama. Kora nani wade sitting room? Mondo. Nyeluti. Nyeluti. Ate. Nanyala ni? Ayenga, ayen. Karekona. Tiga. Ayostiga. Kode. Hey, ini sorry kamu. Main. Main. Iya kamu. Main. Alal. Eh, alal itu. Alal di mana mati? Itu kau kini nak lari atau nak jalan cut? I've missed you. Iya kamu. Kau orang ini. Iya dia. Kau ni lugu nuk tamat ni dia. Oh. Ada terlibat. Ia terlibat. Eh. Mana pun mana. Yang mana terlibat? Wah, bayar bayar orang yang beri yang bayar. Iya kamu. Eh, emang dia. Oh, mikro tu abah bakal nak follow lagi aku. Oh. Kau ni senyum. Oh, kau ni pilih orang macam ni. Hai. Mana? Lagi meetings. Bukan ni mangai. Kau? Migori. Kasi tiko meetings ni tap. Taduga duga dalam waka. Aiy, ingi wajin moro. Aiy, kau dah behave nade. In kaki behave. Ina wehiri toguen. Ini. Ini korang weh itu guein jomoti itu guein. Korok kini kasih atich. Tapi teri timo grooming mandu. Lili wigi, koki. Kasih tiko miring. Jangan mandu kok kini sapaga ria sewoka. Tiga. Ini wakati kurna. Korok opodi emuna adogo gini. Adogo ni suna ya suna ka mami. Ini nana na. Ini mtuwa bede siti ni mkacha. Akete mpira good night ni bede ka. Mailungo ni? Good night. Yes, my good night. Pajama. Yeni gani joko maya naka? Uone gie kuloa kata pajama. Joka. Joko maloa yoka. Ndoki joka na loa. Adi baba waru wako. Warm good night clothes. Pajama. Kora nani wade sitting room? Mondo. Nyeluti. Nyeluti. Kalimete. Ate. Nanyala ni? Ayenga, ayen. Karekona. Una bila hiyo kose, nasela kose nini? Sejak kami itu, ingin anak hanya dua ke? Thank you.
Done and dusted. Tani binge. Woi masih lop pada beri binge. Ini. Woi. Mana woi? Usah. Mana ya? Mana? Mau gigi kena malas. Gigi. Mau. Mau enggak? Eh. Ayo singa. Mau jadi balik cadu ni, cadu ini. Balik. Jatuh. Mama, I lost it. Manga wiye tak mana le mo tue rombe e puota yo a watu wa kona madarau ndara wa ni mo ni da bia ne bigonyo rombe gi oter dala gi manga manga tak mana le mo tue rombe puota ngato ni Kusaulo gine mbolea eki gine ni eki lock hapa nitaachia ng'ombe atangu kwa kidogo hapa nitaachia ng'ombe na hii ni diali ya nani nani umefika umefunga diali kwa shamba yangu Manga wiye tak mana le mo tue rombe e puota yo a watu wa kona madarau ndara wa ni mo ni da bia ne bigonyo rombe gi oter dala gi manga tak mana le mo tue rombe puota ngato ni Tengo, wanaweka nyasi hapa ingi. Wao watu huwa wananichezea sana. Si hapa watu wawili metosha? Sakawa hapana, sakawa. Sakawa hapana, hapana. Sasa kazi iko wapi hapa? Iko wapi nyasi hapa? Mtu mmoja anafanya kuanzia hapa, paka hapa. Mwingine kuanzia huku hata hakuna kitu. Ati watatu. Kwani hao wanaume mimi yao kazi yao ni gani? Kazi wanaume ni wanawake basi wanawake wanaume. Hata wanaume na wanawake wanafanya kazi kushinda wanaume hapa. Angalia hakuna kitu hapa. Tatu gani? Saka hata mimi nafanyia kazi yangu nini? Pesa yangu kazi ya? Na mimi nafanya kazi ya wanaume wanaume 70. Na siongeze mshahara. Ojo hizo ni Omondi alipanda. Tena alitoka nao Swiss. Acha nimpigie picha nimtumie. Kuna ngapi? Wewe uogopi nyoka? Acha dauti nyingine kama iko ya tatu. Haya. Hiyo ni budho. So Sakawa. Nataka ulete wale wa kisi kesho. Na huwa anachezea pesa yangu. Unajua mimi napata pesa yangu na jasho Sakawa. Sitaki watu nakuja hapa kuyuto nini shamba yangu alafu wana nini? Wanataka walipwe, sitalipa. Nataka walime hapa juu. Hapa. Hapa watu wanaumwa tano maliza kufanya na kutengo. Yaani kama hawajatengo silipi. Watano wametosha hapa. Tena nalimwa na siku moja.
wanafanyia kupalilia ya 300. Wakifika hapa kwangu wanaanza kuniita tisha 700. Ni kama mimi nalipwa mara mbili. Sakao. Ati nini? Huko Rongo wanalipa vizuri. Kwa maana wanachukuliwa na magari, wanapelekwa mbali mbali. Hakuna kitu. Kuna mtu analipa vizuri kunishinda? Sasa unajua kuna watu wanalipanga tofauti tofauti. Sasa unajua ni kama wamejua ndio wao wanawaskana. Sasa mimi wakikuja wakiona nyumba wanaweka pesa juu. Na huku kila mahali hapa kwa hii boma, kwa hii nini, wanachaji 300. Sina shida kuwalipa 500 kwa siku, lakini watengo. Hapa utaweka wanaume watano kesho na wanamaliza.